sisi tunaheshimu rais. Na mimi ningetaka kusema hivi. Nasikia watu wanazungumuza wakisema wameingiza fitina mpaka kwa rais. Ati watu wajibini wanatukana rais. I would like today rais asimame aseme jina moja alitukanwa na watu wa Jubilee. One. Hakuna. To challenge the president or to have different opinion si kusema wanamutusi. Ni kweli? Si mimi nizunguza mambo ya Gikomba, mambo ya Ngara, mambo ya Grogon, angejuaje? Alipojua si alienda huko. Si hiyo ni kumwambia kuna shida hapa na hapa. Lakini wale wa fitina wamekuja. Na baada ya kuja kwa fitina, sasa wameanza kuchomelea fitina. Kwa kusema wajumbe wa Jubilee wanatukana rais. Na mimi nauliza, wakati nyinyi mlitukana rais, mukamwambia maneno mbaya, mpaka mukamwambia ati amezaliwa na nini, hata siwezi kutaja. Si mnajua bila walikwambia ati alizaliwa na nini? Jina mbaya hatuwezi kutumia hata kwa media. Mukasema rais yetu amezaliwa na kitu kama hiyo. Hiyo uchungu bado iko. Inatuma ama niseme? Niwache? Kwa sababu ni uchungu. Na walisema ati amezaliwa na hiyo. Rais wetu alizaliwa na hiyo? Sio ni matusi mbaya sana? Hawa watu wakapangia Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto kuwapeleka Hague. Na wakasema mpaka wana kesi ya kurepu. Kana wa president rape? Kana wa deputy rape? Wakapelekwa Hague. Tukaomba. Hiyo mambo ikafanya nini? Kaisha. Hawa watu wakarudi wakatengeneza 2013 tutakosana. Na mimi nataka kuwauliza wananchi. Uhuru Muigai Kenyatta alikuja hapa, hawa wazee wako hapa. Kina Sakaya na nani? Akatuambia tunataka kuungana na Wakalenjin ili muweze kukaa pamoja kwa sababu kuna mtu alikuja kuingilia siasa yenu akakoroga nyinyi. Hiyo ni maneno ya rais alisema hivyo. Sisi tulikuwa na roho ngumu sana kukubali. Lakini dakika moja tukamwambia kwa sababu tunakuheshimu na wewe ndio candidate wetu. Tumekubali. Ruto akakuja hapo. Akaita Wakalenjin. Akaambia Wakalenjin, you can choose a friend but you cannot choose neighbor. Akawaambia hawa lazima tukae na hao. Wakalenjin wakatumia lugha ilikuwa mzito sana. Wakasema maji haiwezi enda Mount Kenya ni kwa milima. Ni kweli? Deputy President akasema hata kama ni pampu tutatumia na hakikishia nyinyi maji itaenda Mount Kenya. Na ilienda Mount Kenya. Na sili panda. Wakapelekwa Hague pamoja. Wakateswa. Tukaambiwa turudie uchaguzi. Isipokuwa ni deputy president alisimama kabisa na akasema tutarudia na tutashinda. Huyo mtu mwingine ambaye anaitwa Raila Odinga, mpango yake ilikuwa tusirudie uchaguzi, tutengeneze serikali ya nusu mkate bila alifanya Kibaki. Ruto akamwambia rais hakuna nusu mkeka, hakuna nusu kiti, tutaenda pamoja. Hii vita mkiona inapigwa deputy president ni kwa sababu ya msimamo yake. Hii vita iko pale pengine? Na mimi nauliza, Raila Odinga mara nne akisimama rais ameibiwa. Hata hii jipange kusema umeibiwa. Kwa sababu tunajua mpango yako. Na mimi nasema Gladys Wanga. Nyinyi mnajua kwa bunge. Ile tabia walifanya huku. I'm telling you before my God, mpaka kutoa suruali kwa bunge ndani. Wakuwa na milio dhiambo. Mnataka tutembee na watu wa kunyaganya wanaume huko wanaume wao. Hiyo ndio mnataka? Kwani ukitoa suruali unaelekesha watu wapi? Sisi hatuwezi kubali. Na tunauliza rais, hii fitina mingi unaletewa, wachana na hiyo fitina. Na mimi nitarudi kwa Biblia. Musa na wachungaji wako hapa. Musa aliambiwa na Mungu, nitamaliza hao watu wako kwa sababu wamenikosea. Ni kweli wachungaji?
nitawamaliza hawa watu kwa sababu wamefanya nini? Musa alisema neno hii, na kuomba Mwenyezi Mungu usiwamalize kwa sababu hatuna wengine, tuko na hawa. Uhuru, tunakuambia usitumalize kwa sababu huna watu wengine, sisi tuko na wewe.